Mombasa tutakuwa na tunajumuika na mtalaki ambaye atakuwa anatuangazia swala zima la mtalaa mpya, na hapo hapo ndipo tutakuwa tunangoa nanga county 001 mtalaki kama unanipata. Kikao hicho kimeenda vipi na ni nini haswa kinajadiliwa kuambatana na swala zima la mtalaa mpya? Naam. Mtalaki, kama unatupata, swala zima la mtalaa mpya linajadiliwa katika kaunti hiyo ya Mombasa. Hali ikoje haswa? Naam, nakupata kwa njia iliyo sawa. Sasa ni kwamba swala hili la mtaala mpya hususan katika vyuo vya kiufundi kote nchini linakwenda kufanyiwa marekebisho, na hii ni hususan kuweza kulingana na ile elimu ambayo ya kisasa kulingana na Wizara ya Elimu imeweza kutoa kutoka shule za msingi kuja shule za upili, na sasa shule taasisi za kiufundi ambazo ziko katika kila kona ya humu nchini, na sekta ya elimu ambayo ilikuwa na mapana na marefu wanasema kwamba wanalenga katika kiwango hichi kuweza kutoa nafasi za kazi kinyume na cha hapo awali ambapo wengi walikuwa wanasema kwamba nitakapokwenda katika shule za kiufundi nitakuwa basi nataraji kuweza kuajiriwa kazi na kampuni mbalimbali, lakini wao sasa wanalenga kuweza kuhakikisha kwamba nafasi nyingi za kazi zitaweza kujitokeza kwa vijana na wale ambao wako katika shule hizi za ufundi kote nchini kuweza kujitegemea na kujitafutia mtaji wao wa kila siku. Niko naye ambaye ni mkurugenzi wa taasisi za kiufundi katika ukwanda huu wa Pwani. Majina yako nani? Jackson Andrei ndio jina langu. Tueleze leo tutarajie nini? Leo tutarajia makubwa, tutazindua mtaalamu mpya wa elimu ya juu kwa vyuo zetu za ufundi. Alafu sasa katika utekelezaji, labda nyinyi mmepania nini? Si tumetekeleza ya kutumia moyo kwamba leo hii taka tujulishe wananchi kwamba kuna nafasi ya kutosha kwa vyuo vikuu zetu ambazo watu wakifuzu watapata kuajiriwa, na sio kwa ajili pekee, pia wanataka pia wajiajiri na waajiri wengine kwa na yule ujuzi watapata kwa masomo yao. Kuna ile dhana kwamba wengi wanasema hivi vyuo havuipi wengi mshawasho ama ile ari ya kuweza kufanya kazi, na japo tumeweza kuona kuna baadhi ya vijana wameweza kujiunga, lakini nafasi za kazi wanasema hazipo. Nafasi za kazi zipo, lakini inategemea una ujuzi gani unatafuta. Maana yake unaweza kuwa unatafuta kazi lakini ile kazi yenyewe inapatikana ujuzi wenyewe hauna. Sasa lengo letu ni kufanya hivi, tushikiane na washikadau wa viwanda. Maana yake kwenye viwanda ndio wanatuambia ule ujuzi ambao watakatupatia vijana wetu. Sasa katika hali ya kufunza vijana, tunahusisha pia the industry katika assessment, katika program development ya kwamba ule ujuzi ambao tunapasha vijana wetu unaandamana ule ujuzi ambao tunajua na viwanda vya kuajira vijana wetu. Maana yake unaweza kuwapatia ujuzi ambao pia si ukamilifu sana, na viwanda tumewaleta pamoja. Leo tuko na viwanda, leo tuko na wenye kufunza pia wako hapa, leo tuko na wasimamizi wakuu wa elimu ya ufundi, ambapo ya kwamba tukaa pamoja tutashirikiana tuone nafasi gani ambao unaweza kuziba, ni ufagana ambao uliopo between ile uajiri anataka nini, mwanafunzi amehitimu na shahada gani, na pia tunataka tujue kuendelea mbele tutakarabati namna gani huu mtaala wa elimu ndio ushikane na kuajiriwa na kuajiri. Asante sana bwana mwenyekiti. Alafu wengi wanajiuliza, manake kuna watu kutoka Pwani waliolelewa Pwani, kuna ile dhana ya kwamba wengi labda wangependelea masuala ya bahari, manake hapo ndio wana ufahamu mwingi na wana ujuzi mwingi. Ukiweza kulinganisha na wale ambao wanatoka bonde la ufa, mahitaji ni tofauti. Katika mtaala huu mpya mmeweza kushughulikia swala hili vipi? Kwanza majina yangu naitwa Stanley Maindi. Mimi ni mwenyekiti wa kamati hii ambayo inahusika na uzinduzi wa mfumo mpya wa masomo katika vyuo vyetu. Huu mfumo unaitwa CBET. CBET inamaanisha Competency Based Training. Na hii ni mtaala wa mfumo wa masomo ambao unaangazia kile mwanafunzi anaweza fanya. Haja yake ni kufocus kwa ile trainee anaweza fanya na mahitaji ya wa industry, mahitaji ya industry. Kwa hivyo
mtaala huu, mfumo huu wa masomo unaangazia kipaji, kipawa cha kila mwanafunzi. Kama mwanafunzi ni yule ambaye kipawa chake kiko kwa mambo ya seafarer, blue economy, tunampatia zile vipaji, vipawa, skills ambazo zinaweza mfanya akapate kazi katika sehemu hii ya seafarer. Kwa hivyo tumekuja hii sehemu ya Coast Region kuzindua mfumo huu na kuwaelezea jinsi wanavyoweza kuwatafuta wale vijana ambao hata kama hajaenda shule ama ako kwa private sector kwa jua kali, anaweza kuja kwa vyuo vyetu hizi alafu afanyiwe assessment, apewe certificate, anaweza afanyiwa training kwa ile area ile ambayo ana potential yake iko ndani, alafu anaandikwa. Kwa hivyo upande huu wa pwani tuna focus kwa ile blue economy ambayo ina deal na mambo ya seafarer na mambo yote ya utalii katika pwani. Sasa tuna committee mara tatu. Tuna National Seabed Implementation Committee ambayo inasimamia hii mfumo, alafu kuna Regional Seabed Implementation Committees katika sehemu tano kwa nchi yetu yote. Tumekuwa Rift Valley Region, tumekuwa Western, tukakuwa Nairobi Region, sasa tumekuja Coast Region kuzindua mfumo huu wa masomo. Asante sana kwa muda wako. Naam, yako mengi tu ambayo tunaweza kutaraji kuhusiana na mfumo huu, na tutazidi kuwapasha mengi kuhusiana na kutekelezaji na ni lini haswa mfumo huu utaweza kuanza kutekelezwa rasmi na tuweze kuona wanafunzi ambao watakwenda kupokea mafunzo ya kwanza kabisa chini ya mfumo wa Seabed. Kwako Hassan Mugambi.